World Touch Records. Oh, yeah. Producer Costa. Oh. World Touch. Wapo wengi Costa. Pale chochoro. Wanakusubiri wakusumbue. Wapo wengi pale chochoro. Wanakusubiri wakusumbue. Na kuona bwana. Kila ninapokuona nimekuona nikikuangalia. Nakuta kama vile umefanana na yaani umefanana na Mi Diamond. Aha. Diamond yule. Yule Diamond ambaye mwimba mziki. Aha. Hapo nimeshakuelewa. Na ndio yule aliyeimba na wimbo Simba. Yule aliyeimba na wimbo wa Kadogo, napenda Kadogo. Oh. Kadogo. Wewe. Yule aliyeimba My sweetie, my number one. My baby, oh, number one. My sweetie, okay. Number one. My baby, oh, bas, nimeshakufa. Okay. Umemaliza. Okay, Michael Jackson. Sasa hapa ndio nimeshakufahamu kwa wewe Diamond yupi. Kumbe keep... wewe ndio yule Diamond ambaye kipindi kile uko unachoma sana mkaa. Wewe, mimi mwimba bongo flavor Diamond Platinum Dangote. Okay. Kila ukawa unanipoteza, Okay, sawa. Nimeshakudewi Simba. Aha, sawa. Hapa sasa ndo nimeshakumbuka. Na ndo mwaka jana kama mwezi wa 6 kuelekea wa 7 nilikuwa na performance sana. Ulisifika sana, ulikuwa mganga wa kienyeji pale kijiji. Wewe. Mimi mwimba bongo flavor. Naitwa Diamond Platinum. Hapa kidogo sasa ndo nimeanza kukupata vizuri. Sasa hapo kidogo nimeshakuelewa. Singo ya My Number One. Hapo nikatoa nyimbo ya Kado. Kidogo dogo. Aha, sasa hapo nimeshamaliza. Sasa unishafahamu wewe Diamond yupi? Kumbe ndio wewe ambaye Diamond nakumbuka mwaka juzi kidogo ulikamatwa ugoni. Diamond mwimba bongo flavor. Mwimba bongo flavor mshika mic. Hapa nimeshakumbuka. Hapa nimeshasawa. Sasa mimi ndio yule kwenye video zangu wanapenda sana kuweka hivi. Nimemtoa Harmonizer. Nikamtoa Harmonrap. Harmonizer. Sasa hapa nimeshakupa maelezo yote ya nini nimeshakufahamu. Alafu mimi ndo nina WS Wasafi. Okay. Television na radio. Nikuelekeze mimi sasa kwa sababu tayari hapo nimeshakufahamu. Wewe sasa kumbe nimeshakuwa Diamond yuko. Sasa wewe ni yule Diamond ambaye ulikuwa unabeba sana madumu ya maji unauza madumu ya maji. Unatembesha toroli hivi unapitisha maji maji kwa madumu kwa shilingi 500. Hapo sasa nimeshakufahamu. Kwa vipi bwana? Sasa hizo fashu kuli gani size? Size? Mimi nakwambia ndugu yangu mimi ni Diamond. Diamond mwimba mziki, mtu maarufu, msanii mkubwa ambaye Magufuli awe Kikwete, awe huyo rais mwingine huyo nani huyo mwenye huyo mnene mwenye kipara anamfahamu. Mwimba bongo flavor. Ngoja nikupe intro. Nina wimbo mpya size, sawa? Unaimba hivi. Nenda kamwambie, aha, kwa mimi nampendaye, aha, kama mangororo, aha, na magimbi yako. Sawa, sawa. Hapo umeshanikumbusha. Umeshanikumbusha. Diamond huyo kumbe. Sasa wewe kumbe sasa hapa nimeshaku. Kwamba umesema hata habari za Magufuli nini? Kumbe okay. Magufuli. Okay. Kwa kumbe nyumba zote ambazo wanakuwa wanapiga makelele ameibiwa usiku na nilivunjaga Magufuli. Ndio ni mvunja Magufuli maana wanalamika sana mtaa huu. Ndio wewe kumbe. Kwa wewe umfahamu Diamond. Hapo tishaka kufahamu sasa kwamba kumbe wewe ndio mvunja Magufuli. Mimi Diamond yupi? Yule mwizi ambaye waga na ana mwana jeshi bege. Afande. Saluti baba. Saluti baba. Hey, mama, majirani msaada.